hapa tumepata mafuta. Come next year, Turkana South, Turkana East, itakuwa napata sehemu ya hiyo hela. Na hiyo fedha ndio tukataka tutumie kudevelop Turkana South. Na hapa itakuwa na barabara ya lami. Maji itakuwa ni ile pipe, maji itaingia kwa manyumba. Watoto wataenda shuleni, tutakuwa na bursaries ya kwenda ngambo. Kwa sababu hiyo hela ya mafuta, ile percentage ya hapa itabadilisha maendeleo na itabadilisha maisha ya watu hapa. Na sisi wengine Waturkana wale wako sehemu nyingine kama Turkana North, Turkana South, county itapata 20%. Bado hao watapata pia pesa ya mafuta. Sababu 20% itagauliwa tena na bado sehemu nyingine itakuja wapi? Itakuja hapa Turkana South. Kwa hivyo tungependa tuwe na serikali a corrupt free county government. Sio serikali ya wizi.